Hey, yo, mambo vipi, mi naitwa Joshua mtaa Melbourne. Yeah, leo nimekuja na kitu kipya kama kawaida yangu. Yeah, mnao nikubali na waombeni mbonyeze kitu hapo. Kwa hiyo leo nimepita maeneo ambayo yanaitwa mdani Werribee. Sawa, iko kwenye mtaa wa Melbourne, Victoria. Kwa hiyo nimepita kwenye mtaa basi hapa nimemuona Mchaga OG kwa mara nyingine tena. Yani leo hafahamu hata kitu chochote. Leo kabisa namuona anatoka ndani kwake iko anataka kuingia kwenye gari. Acha nimwae. Jamani, twendeni mkaone mambo. Kiatu hivyo namuona so kwa hiyo tulieni. Tulieni kabisa. Kwa hivyo kwa ndugu zangu, kama jinsi nilivyoweza kuambia, mimi Joshua mtaa, Joshua kitaa wa Melbourne, Victoria, nimekuja kabisa maeneo ambayo Mchaga wangu anapoishi, sababu nimekuja hata hakuna ambaye alikuwa anatambua, yani ni ghafla tu. Sasa kwa hiyo amerudi ndani, nasubiria atoke ndani ili nimpige surprise, wala atambui chochote. Hey, hapo leo tunaenda kumuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na hapa ambapo anapoishi na ile gari ambayo nimemuona nalo. Siku moja hivi nilikuwa nikipita haya maeneo. Leo tunatakiwa kumuuliza yani ile gari amenunua shilingi ngapi, maana ni gari ya Kinyamwezi kabisa ya. Yeah. Mchaga, Mchaga, leo kabisa samahani. Samahani kabisa, unajua nimekupiga surprise. Baba, yani nimekubali kwa hichi kitu. Nimekubali. Yeah, nimeamua. Sababu gani? Haina haja ya kujitayarisha hapo mzee baba. Kwa hiyo naomba tu utoke kwanza kidogo ni samahani kuulize maswali mawili matatu kuhusiana na hichi kitu, sababu hauna muda mrefu hapa baba. Naona kitu hicho cha kwako ama vipi? Ndio cha kwangu. Okay, samahani kidogo tu nikuulize maswali mawili matatu. Lakini yeah. Nilikuwa na haraka. Kuna sehemu ambapo nilikuwa naelekea. Lakini sio vizuri unanikuta kwenye mazingira kama haya. Amna. Ungeni taarifu mapema ili tukaonane tukaketi chini. Baba, amna tatizo kabisa, ila mimi ninakuomba tu samahani. Nikuulize maswali mawili matatu. Ila samahani kwa kupotezea muda wako. Okay, anyways, tuanze tukaongea hapo. Haina shida. Lakini tunaongelea natukana na dakika ambazo tutaongelea. Okay. Mimi muda wangu asikuwa sichezee ovyo. Okay, dakika ngapi sasa? Hapa dakika 10 tu hapa inatosha, nafana naelekea kwa ambapo napotaka. Okay, asante kwa muda wako. Bila kuchelewesha, naomba kameramani akuje moja kwa moja hapa hivi kidogo tu ili tuweze kuwasiliana mawili matatu au sio? Yeah. Mchaga OG. Au sio? Unasemaje mzee baba? Safi tu. Shwari. Shwari kabisa, namshukuru. Yaani leo umeona ni surprise kubwa ete. Hela kwa mbele hatari. Yaani hakuna kitu ambacho umenifurahisha kama leo yani. Kabisa. Sasa unaona nilizukia tu yani ghafla tu yani. Sijajitarisha, sijafanya nini. Wewe huyo tu. Baba, hayo ndo kawaida yetu sisi waandishi wa habari, lakini si kazi yetu kuwinda tu watu mtaani. Kitu kama hiyo. Kama kweli inabidi tuwapatie sana marufuku sasa mipaka sasa yani. Labda mtuwekee mabouncer kama wale wa Harmonize na eh? Hawa. Hayo nawafaa kabisa yani. Nawafaa kabisa. Yeah, lakini usijali Mchaga wangu OG. So unajua maisha bila kika yaendi. So kwa hiyo ndio maana nimependa nipite pite mtaani na kameramani wangu pale anaitwa Kevin. Behind the camera ni shida sana. So kwa hiyo nimekuja naye ili tupite pite mtaani tuangalie jinsi gani kama tutapata hata chochote cha kupeperusha mtandaoni. Sasa hivi tuko on air, so acha tupate mawili matatu kama jinsi nilivyoweza kuambia. Mchaga OG, sasa bila kupotezea muda wako kama jinsi ulivyosema na kwenda moja kwa moja,
kukuuliza hii gari hii shingapi, hichi kifunguo hichi hapo. Cha kwako? Ah, makweli kabisa, yeye umenipamba kabisa yani. Ah. Kwani una kwa kisa unavyonitazama mimi kisa? So unaona hii gari nani anaweza kadhibiti kabisa? Ah, sio kwa maswala eti na kutazama, ninapokutazama kweli. Lakini nikuulize, lazima nikuulize kwa sababu gani? Haiwezekani tu niulize alafu isitoshi mimi ndio niko na ufunguo. Unajua, unaona ufunguo wangu ni huyo hapo kwenye gari. WN7K S Victoria. Dedication kweli kabisa. Ah, kweli kabisa. So hii gari ni ya kwangu, hii gari. So nimetumia gharama ya milioni 50 ya madola. Milioni 50 ya dola. Milioni 50 ya dola. Gari kama hii. Gari kama hii. Mchaga. Yaani hapa mimi siamini kabisa. Unajua kuamini. Huwa kwa maana hii gari ni gari mpya ambazo zimetoka. Yaani mwaka gani? Ya, mwaka imetoka ni mwaka 2023. Ni zimetoka hizo gari. Kabisa. Yes, kabisa. Yaani ni gari lipya ambalo unaweza kachaji tu. Nikakuendesha bila mafuta yoyote. Ah, jamani. Yaani leo sijui nikwambie kitu gani. Ili gari ambayo mnaliona hapa, hii gari, yaani inaweza ikatembea bila mafuta. Mchaga wangu leo ananikoza kabisa. Yaani leo nalikubalisha. Nafikiria hata tunaenda kuaminisha wale watazamaji kabisa leo wanaotutazama kwa siku ya leo. Jamani, endeleeni kusikia. Unasikia gari hili limeshafika Australia, Melbourne, Victoria, Werribee. Ah, mashallah tabarakallah. Yaani hili gari linakwenda bila mafuta kabisa. Baba, yaani kitu gani ambacho unataka nikuaminishe? Au upime kivyako, pima kivyako utizame. Gari linaenda bila mafuta, yani unacharge tu, yani unaendesha gari. Sasa mimi kama hichi. Sasa mimi nikishapima nitajuaje kama naendesha? Jamani, lakini mimi sijajua kuendesha gari. Asija kaniambia nipime, kumbe huko gari inanifunganiana inaanza kuniendesha yenyewe. Jamani, mimi naelewa masuala ya huku Ulaya, huko ni shida sana. Anaweza kukuambia ingia huko gari, kumbe inajiblock yenyewe, inakutembeza yenyewe. Sasa kwa hiyo hapo ndo utajua kilichokutuma ujuaje. Kwa hiyo acha tu tuendelee kumuuliza maswali mawili matatu. Baba, yani kila siku kila kukicha mimi nakuona na vitu vipi? Ni kawaida yangu hiyo. Kabisa. Yes, kabisa ni kawaida. Sasa vipi, unaweza ukanipea lifti? Sababu na mimi sijui nilikuwa naelekea hapa hapa research, so sijui inakwaje. Ah, hakuna shida kabisa. Jamani, yeye watazamaji, naenda kupanda gari la Mchaga OG. Yeah, leo ananipa lifti, leo ananipa lifti kwenye gari ambayo limetoka mwaka huu wa 2023. Haya, tukutane kwa